Ya kimenuka tena mzee baba. Mzee baba basi ni kwamba tuko ndani ya Watafiti TV na siku hii ya leo basi tunamzungumzia kaka yetu Just Mike Sayari ndani ya building. Ni kwamba basi yuko karibu kuachilia kibao kingine kipya kabisa ambacho hicho kibao ndo kimezua gumzo mtandaoni, na usiwaze shabiki wa Just Mike Sayari, maana kitu hicho kinakuja kali kabisa. Alionekana mwanzo kabisa pale akiwa yuko katika studio akifanya fanya mambo kurekebisha vitu fulani fulani hapa na pale, lakini usiwaze maana kitu kipya kiko jikoni kimepikwa tayari, na very soon yeye mwenyewe anasema kwamba kila kitu kitakuwa tayari. Kwa hivyo mashabiki wakae mkao wa kula, mashabiki wakae mkao wa kula sana, wa subscribe vitu vyake vinavyokuja ili wapate support zake kabisa juu chini, kwamba huyu jamaa anafika mbali. Kuna story ambayo imezuka katika Instagram ambayo sasa wewe mpenzi msikilizaji acha nikudokezeni kwamba msanii ambaye mwenyewe kabisa amemtambua kabisa ni msanii mkubwa wa Nairobi, alikuwa ni msanii wa hapa hapa Mombasani lakini sasa akahamia kule Nairobi, na msanii mwenyewe ni Masauti mwenyewe alimtagi Just Mike Sayari akamwambia baba unaweza wewe achilia hiyo ngoma halafu basi nitakutafuta tupige gumzo alafu tuachilie kibao kingine hatari. Kwa hivyo mashabiki wa Just Mike Sayari msupporti msanii wetu ni mkubwa, kwa hivyo yuko sahihi, yuko internationally kwa sababu kama ashapata Masauti pale akipiga naye collab. Basi si mchezo, Masauti featuring Just Mike ama Just Mike fit Masauti, basi ndo ngoma ambazo tuna kuweza kuzifuatilia ama tunasubiri sana kwa dhati. Just Mike basi tunamwombea vibao hivyo vifanikiwe viwe juu kwa juu. Basi umekuwa nami the presenter boy Baila boy ndani ya studio ndani ya Watafiti TV. Yes, ilikuwa mimi moja kwa moja kabisa, ilikuwa nafuatilia mpango huo wa Just Mike Sayari ndo nimepata.